urero wa gota mwana Mimi wasta amepata katoto kadogo. Atapewa, hospitali watapiga simu huko. Katelo. Eh. Akona mjunior. Ai. Anikamjana. Walai. Pia akanikaboni. Ah. Bana. Eh. Hata lakini utakuwa sawa. Goal ni toka uimbe bro. Toka tupige tuendelee hizo mnoma zingine tutazia line sasa after tumetoka hapo. Mko kubaya? Imagine, na hiyo kitu pitani kikuwa advice, hiyo kitu ulitaka, hiyo kitu ya God ulitaka unikutizi. Yeah. Ukiata ukipata nafuu kidogo kiwa hapo, anza kuongesha wasee. Yeah. Ongesha wasee waambie. Na ujua hakuna stress, ndiyo, pesa yote imelipwa. Yeah. Na wasikupigia simu wakuambia ati sijui wanataka nini, pesa wako nayo saa hii. Karo, unakuanga na Bible? Ubebewe. Hiyo iko chini kabisa. Alisema akipona atakuwa pastor. Aya, na si eti. Uko serious? Pastor hata huyu. Tunataka hivyo. Huyu anaona mchungaji huyu bana. Piga neno. Kana huko bedroom hii kile. Huko ataangaliwa, huko nurses wako huko. Huko. Huko nurses ni wengi. I'm keeping fit. So I'm going to lift. Hello. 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 Okay. Ah, thank you. Okay, go later. That's the way in it. Okay. Thank you. All right. Nice to wonder. Yes, sir. You can fit in. Sikuwa serious. Sasa imagine kayole kuna mtu anaishi hivi tu. Anashuka asubuhi na hakuna lift. Anaomba tu kuimba. Haya. Yeah.
What about now? Wacha waende tu sababu ni admission. Mimi nitaenda kumuona kesho. Niko tu vitale. Baadaye mhabara yake kodi amshamani yole. Takiambia tu. Ni uko jira. Eh? Dikaro. Ta kuja. Wisdom, ingia hapa. Ingia hapa. Yes, I didn't get it. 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 I Abi admit wako ya the vitale na nile unito ukiona na baadaye. Na wapenda sana. May God bless you. Jita kwa Karangu.